My name is Bogo and I have spoken word and the title kwetu ilikuwa hivi. So sit down, relax and listen. Welcome. Kwetu ilikuwa hivi. Ukimkosea masa kuna venye angekunasa. Eh hey, noma! Alitupia kazi, tuchange viazi. Na alikuwa ametupromise particle na tropical. Tukajifanya hardiko. Goria noma hiyo. Mimi na amo tupika mokimo, tukaona ni wana, tukaenda kwa kina Diana. Mama kabak akapata watu jawaka. Kuna venye amo amechapoka mama. Mimi ni kabeni, nikaingia chini ya bed. Gori noma hiyo. Sima nikapotea, nikadhani vita itamea. Kumbe aliwasha kando, aendeleza maskando. Gori. Chini nilijitoa, cause meno angeniua. Leo tulikuwa watoto, alitutomea photo. Noma sana, noma. Aya piga. Piga hapa. Mr. Wesley umeua. Umeua. Noma.